hii wakisema kwa nini au wakipatiana kauli zao kwa nini wanaandamana. Alfayo. Na masate sana Ruga Ival, na kupata vyema kabisa kutoka gatuzi hili la Kisii. Asa ukiangalia upande wangu wa nyuma ni vijana ambao wapo hapa katika eneo hili, asa wanaendelea kuonesha ghadhabu yao ipo vipi. Ampiga picha wangu akituonesha ni kwamba ni idadi kubwa ya vijana ambao wamejitokeza asa siku hii ya leo. Kama tunavyoona wote wanaimba nyimbo ambazo zinazidi kuonesha kwamba wamejawa na ghadhabu asa siku hii ya leo. Ni swala ambalo ukiliangalia vizuri tutakuwa tunazungumza na baadhi ya wakazi ambao wako hapa ili watueleze hisia zao ni zipi kuhusiana na swala hili. Tutakuwa namkaribisha jamaa mmoja hapa atueleze hisia zako zeji ni zipi kuhusiana na swala hili. Hisia zangu ni kwamba hii finance bill tulisema wasi edit waangushe kwa sababu maisha imekuwa ngumu. Hii finance bill ikipita hawa vijana ambao ni hustlers ambao waliambia watapewa kazi watapata kazi. Kwa hivyo tunasema reject finance bill. Finance bill 24 ni ya kukandamiza. Asante, pia tuweze kupata mwingine hapa. Mimi ninasema ya kwamba Ruto must go. Tumechoka na YouTube yake from the start to the end. Alitudanganya jana sukisha atatukiza unga, alikatudanganya atatupea kazi. Tumechoka na yeye. Ruto must go. Na asante sana, pengine tuweze kupata mkazi mwingine hapa. Tumekathirika sana. What you are saying is that that financial bill is very punitive. I do not agree with this. Next time you do something like this, think of this generation. Atuambiwi, we decide on our own. We rule this country coming the next years. Tuna reject and we reject. Osoro, I have information for you. Ian Kitu, you are not happy for you. You are discussing good, but you are on the wrong side. You better go to the opposition because you not agree with Ruto. Comrade power. Na masali sana, bengine wa mwisho kabisa. Haya, kitu nataka kusema ni kwamba hawa my MPs unajua wanachukulia kama Judas Iscariot. Sasa tunataka kuomba serikali, this bill there's no amendment, it should be dropped kabisa. Asante sana Ruga Ival, kama ulivyoweza kusikia tu hizo ni hisia za wakazi katika eneo hili ambalo tupo, na unavyoona tu hizo ni picha za moja kwa moja kutoka eneo hili. Hasa tukitazama ni watu ambao wamekasirika, ni wananchi ambao wamekasirika na wapo katika eneo hili, na tukitazama ni swala ambalo wengi vijana hawa wameweza kuja katika eneo hili wako kwa wingi sana. Hasa kwa hii ni kwamba Ruga Ival ukitazama tu ni vijana wengi kutoka ambao wameweza kujitokeza kwa wingi sana. Bila tuweze kupata hisia za mkazi mmoja. The finance bill must be dropped in totality because there are three things that we must ensure that the finance bill is dropped. The first thing. Naam, asante sana Ruga Ival. Hayo ndio tuko nayo kwa sasa. Sina la ziada ila kurejesha usukani kwako studioni. Mtazamaji moja kwa moja kutoka kaunti ya Kisii na mwanahabari wetu Alfayo Kombo. Kwa kweli mtazamaji, watu wamejitokeza kuwasilisha maoni yao au kuandamana dhidi ya mswada wa kifedha mwaka 2024-2025. Kama nilivyokuwa nimekuarifu hapo awali mtazamaji, hii leo kulikuwa na maandamano kwa zaidi ya kaunti 5 kufikia hapo mtazamaji. Sasa nataka tuvuke hadi kaunti ya Nakuru pia tupate jinsi hali imekuwa hapo awali.